Kwa majina naitwa Nyamita Chinese. Nataka niwaambie hii serikali ya Ruto, hii serikali ya Ruto ni serikali tasa. Ruto amejaribu kudinya hii serikali, lakini Ruto anadinya hii serikali na anatoa finance bill. Ruto anadinya hii serikali na anatoa shakahola. Ruto amejaribu kudinya hii serikali na ametoa bunge wakijiongeza wanasiunyamaze sikio kama kirejesho ambata. Kwa hivyo nataka niwaambie hivi, siku ya maandamano sisi Ruto hajaijua sisi ni wachawi. Tunaenda kuroga mapolisi wote. Tunaenda kuroga mapolisi wote na hatutaona tukifanya maandamano. Ya pili nataka niwaambie, hatuna viongozi Kenya. Hawa viongozi wote ni jodonga ichi. Wale wanajitafutia wewe nyewe. Kama bado unongea mambo ya viongozi, hatuna viongozi. Kwa hivyo nataka mujipange. Naomba kila mtu tujipange. Tuone kama hii viongozi jodonga ichi tunaweza watoa. Nikiongea kwa hii is court ruling about finance bill favoring Azimio. We don't want any favor from this government. Kwa sababu hii government tunakuji kurithi. Tunakuji kurithi hii government na baba ndiye atakuwa peleka. Baba ndiye atarithi hii serikali. Na sisi...